And here we have two kinds of people. We have what we call the civil society. The proper civil society, wale wanakuwa na wananchi kama Red Cross, World Vision, na wengine wengi. And then we have the evil society, wale wanalipwa pesa na serikali za nje kuhujumu serikali yao. Ukiwaangalia wako na designer watches, overhead yao ni 80% kwenda juu. Mtu analetewa dola 10,000 ya Marekani, hiyo ni milioni karibu ngapi ya Kenya. Alafu yeye amenunua gari kama hii air condition. Mwananchi wa kawaida anakuja kudanganya hati amesaidia Tanaruiver. Haya mambo, na sisi sasa tutaanza kuaudit. Kama kuna miscarriage of justice, I agree with the president. Kwa hivyo, hata judiciary hakuna malaika peke yako huko, kuna hata mashetani huko pia. In every society there is an abnormality. Katika executive kuna abnormalities. Katika judiciary kuna abnormalities. Hata katika parliament kuna abnormalities. So every part of the society, they have their weaker part. Tusijibishane hapa. Ati raisi amesema hii, law society tuta demonstrate. We'll also demonstrate against you. Nini mnakula pesa ya wananchi tu, amusemi ni ngapi, mnaweka ya kuiba ya watu.